Vienna hoy! Vienna hoy! Mombasa hoy! Mbita hoy! Wamama hi! Wamama hi! Asante ni sana! Vijana! Nataka muwe kimya hapa vijana. Tafadhali vijana, nataka muwe kimya. Nataka kusema maneno muhimu. Ling ling. Ling ling. Ling. Hello. Vijana. Serikali ilikataa kusajili chama cha IPK. Islamic Party of Kenya. Sasa sisi kama Ford Kenya wakati ile tukafanya shirika na chama cha IPK. Ndio sababu Umar Mwinyi akawa ndio candidate wetu wakati huo hapa Mvita. Upande ile ya Kisauni tukawa na Professor Rashid Mzee. Na upande ule mwingine tukawa na bwana Muhammad Mavumo huko upande ya Likoni. Sasa Umar Mwinyi ni mkereketi wa ukombozi wa taifa letu. Amesimama imara na sisi kwa muda hii yote. Lakini hakuweza kufika hapa siku ya leo kwa sababu ya hiyo msiba amepata. Lakini isitoshe, tulipata habari kule kule Changamwe juzi, walienda kubomoa manyumba huko. Manyumba amejibomoa leo pale. Nyumba wa National Housing Corporation wanasema wanabomoa manyumba ili wajenge mati affordable housing. Unajiuliza, hiyo ni unafiki? Kama hiyo sio unafiki, sio unafiki ni kitu gani? Watu tayari wako na malazi, manyumba yao inabomolewa, na imebomolewa bila wao kuonyesha wataenda kuishi wapi. Binadamu si mnyama. Binadamu ni binadamu. Kama unataka kuhamisha binadamu hapa, mpaka onyeshe yeye atakwenda kuishi wapi. Mpaka ujengee nyumba mahali ingine pale, ndio muhamishe yeye hapa, upeleke yeye pale, ndio uje ukabomoa pande hii. Lakini huwezi kubomoa manyumba ya watu bila kuonyesha watu wao wataenda wapi. Hapo kuna jamii, kuna wazee, kuna wale wakina mama wakongwe, kuna watoto wachanga ambaye hawana mali ya kwenda. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii ya bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule kule ni. Sisi tumesema atupingi affordable housing policy. Maana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli affordable housing inatakikana katika taifa letu. Lakini mpaka ifanywe na mpango. Mpaka ifanywe na mpango. Kwa mpaka watu waelewane hii mpango itafanya namna gani. Tutaanza wapi? Tutaenda wapi? Na nani atatoa pesa? Itatoka wapi? Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua. Nasema mpende msipende. Ile wakati wa kumpende msipende ilikwenda. Hiyo tulitoa. Kama wewe unataka kuleta mfumo mpya katika taifa letu, mpaka watu waketi chini wajadiliane, wakubaliane. Itaendesha namna gani? Watu gani ambao watafaidika? Akina nani watafaidika? Na pesa itatoka wapi? Itajengwa namna gani? Haya yote mpango hajafanyika. Hajakutakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha. Mahakama inasimamisha kwa sababu nasema ni kinyume ya sheria. Ni kinyume cha katiba. Ni sababu mimi ningependa kumwambia mwana Ruto, kama unataka vizuri kuja kwetu tutakuonyesha wewe, tukufundisha.
bidhaa ambayo inatoka ngambo yote 90% inapita hii bandari ya Mombasa. Hapa kuna ma containers ma elo balo vinaingia hapa na meli kila siku. Mafuta inaingia hapa Mombasa. Na hii mambo ya mafuta imeleta shida kwa Wakenya. Kwanza walipoingia ndani wakazidisha ushuru ya mafuta toka 8% hadi 16% double. Pili wakaenda kule Arabuni kuongea na wale Waarabu huko, nataka kununua mafuta moja kwa moja, naitwa G2G, serikali kwa serikali. Wakatuma yule waziri wa nishati maana yetu bwana Chirichir akaenda kule, badala ya kuongea na serikali huko akaongea na makampuni, akaweka sahihi na makampuni kule Arabuni. Moja naitwa ADNOC, ingine naitwa Aramco, kusema hata sasa wao watanunua mafuta moja kwa moja. Pili, manake yao makampuni ni washirika ya serikali ya nchi hizo Saudi Arabia na Emirates. Sasa yeye badala ya kuweka hapa kampuni ya kitaifa ya Kenya, National Oil Corporation, NOC, hivi ndio inabeba mafuta kutoka Rabuni kama Shell, kama Total, amewacha kampuni ya shirika serikali hapa, amewacha nje. Hiyo ndio imeleta shida katika uchumi wetu ya Kenya. Sasa hii huko tulikuwa na commission ambayo imewekwa ya bwana Chirichiri na watu yake ambao wanalipa huko ngambo, ndio sababu wakuweka NOC ili iwe ndio inaleta hii mafuta hapa. Sasa ilikuwa hiyo deal ifanye gharama ya pesa ya dola irudi chini, maanake wakati walipolingia kwa serikali dola moja ilikuwa inanunuliwa na shilingi 120, ikapanda kaenda 130, 40, 50, 60. Sasa leo imefika 170 na bado inazidi kupanda, inapanda. Ikifika mwezi wa Mei itakuwa shilingi 200 kwa dola moja. Shilingi sasa imekufa nguvu kwa sababu ya deal ya mafuta ambayo iliwekwa sahihi na bwana Chirichini watu wake huko. Watu wataanza kufutwa kazi hapa bandarini Mombasa. Bandari Mombasa itakufa hapa, manake itakuwa Kenya peke yake, kwa sababu ya corruption ya serikali hii ya Kenya kwisha. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo tunalaani vitendo vya uhalifu, vitendo vya ugaidi ambayo inafanywa na serikali ya Kenya kisha. Tumelewana? Sisi kama Azimio na ODM tuko na sera sanifu ya kukomboa wa Kenya kutokea kwa janga hizi ya umaskini. Tunataka tuungane pamoja, ODM imarike. Vijana mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Ngapi wako tayari kuingia kwa ODM? Unione mkono hapa. Hello? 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 Sisi tunahakikisha kwamba ODM inaimarika. Hawa wana kila mara wanauliza maswali mambo ya 2027. Abdul Samad anasema, wale wote wanasema, lakini mimi sijawajibu. Sijasema, wao ndio wamesema. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, asante sana. Sasa tutulie, tuwasikize viongozi ambao wako hapa. Tutaendelea kwa mtindo huo. Nataka nimkaribishe naibu wa gavana, utujuze wale manaibu wa magavana wengine. Kijana
ana akili mingi zaidi. Tena anajua kuchapa kazi. Tena anajua kupanga kazi. Tena amesimama imara na chama chetu cha ODM. Na ameimarisha ODM hapa Mombasa na mkoa wa Pwani yote. Nasema heko kwake. Heko. Asante sana.